All hujasikia hizo story za huyo jamaa na vile kila mtu anadai ni mjuaji Swintet. Kama ni wazungu wako na nyuki kani Kimoshi mpaka Kisii, kama ni wajaka wako Kisumu wale wenye haga Dunga B, kama wataita kupepeta mintajificha kwa Wakamba, kama ni Mudhama nitahama nitarudi Kiambu kuna Uhuru hapo sitakaa nina craving, kani Wahindi napitia Pangani, kani mamanchis na kulaga mahindi, kaa uko rada unachafua kwa giza, kani kukam nitashinda Athi River, kaa una juju mina mapunju wanapendaga pudhu na kuchezaga simbi, kuondokea ngori ni kushinda tu idol, kuheshimu system na kuban ma idol. Life siyo simple napendaga ma haters, mafans wako dami na kam na pandemic, threats za corona, Testify Productions. Uliza kopro ati nini? Chukua namba, vuta hiyo waya na ununue kuku. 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 Uliza kopro Swintet. Na kam na pandemic Alliance, it's a wave. Yo, chukua namba, vuta hiyo waya na ununue kuku. Yeah, chukua namba, vuta hiyo waya na ununue kuku. Chukua namba, vuta hiyo waya na ununue kuku. Let's go. Chukua namba, vuta hiyo waya na ununue kuku. Ununue kuku. Ununue kuku. Ununue kuku. Ate chukua namba, vuta hiyo namba, ununue kuku. Chukua namba, vuta hiyo na ununue kuku. Chukua namba, vuta hiyo waya na ununue kuku. Chukua namba, vuta hiyo waya na ununue kuku. Ununue kuku.